Naomba hivi. As my brother Eugene has so clearly put it, you are either with the Gen Z and the people of Kenya or with Zakayo. It's as simple as that. Me, I want to invite all the Kenyans of goodwill, bila kujali misingi yetu ya kikabila, tuungane, tuokoe nchi yetu hii. We do not have another country. Hawataki waitwe Zakayo peke yao. Hey. Jamaa hataki kuitwa Zakayo peke yake. Wale ambao waliingia kule kutoka kwa mlengo wetu, nataka wajue hivi. Wale maminista wane wale. Waziri mwenyewe anaitwa Ruto. If they don't know, because they have sworn allegiance. Now, hakuna moja wao wale wane ambao ni president. Majenzi wa kanisa hili, majenzi wa Thika na Kiambu County, we are here to tell you today, the agencies of this county and the agencies of this country, that you are not alone. Ingawa munahisi kama mmesalitiwa, mumedhulumiwa na serikali ya Zakayo. Tukiwa hapa na Stephen Kalonzo Musyoka, huyu Kioni, baba yao na team hii, tuataka leo tuambie, you are not alone, we stand with you. Tuko na ninyi. Na upande ni mbili tu Kenya sasa. Either uko na majenzi na wa Kenya, ama uko na Zakayo. Hapo hakuna katikati hapo. Nimeona gazeti inasema ati Raila anapitia katikati, hapana. Taifa Leo, sijui kama umeona hiyo headline. Hapa hakuna katikati. Hapa you are either with the people of Kenya or you are with Zakayo. Mambo ni mangapi? Mawili. For the avoidance of any doubt, tukiwa Kiambu County, leo tutaka tuseme hawa tulio hapa. We stand with the Gen Z's, with the millennials, with the people of Kenya. Wale wameamua kwenda kusimama na Zakayo, wamepanda juu ya mti kushikilia Zakayo, kumusaidia Zakayo, we want to tell you today we are not party to it. Mumepanda juu ya mti kusaidia Zakayo. Gen Z walikuwa wamelemea Zakayo, walikuwa wameshukisha Zakayo, mguu mmoja ilikuwa imefika chini. Kweli si kweli? Gen Z walileta shida, wakafanya a president who was a globetrotter to be converted from a globetrotter president to a resident of Kenya. It is not right for any of us who stood and told people that we can fight for you to go and join the people we were fighting against. It is not right. And I'm talking to our brothers who have been enticed into this thing called broad government. Please, hii damu itakuwa kwa mkono yenu. For God's sake, the kamea modu tiabori, na the kamea modu deite kagahure, yoni the kame iranyu rokagara miguro ya chianachi to from all over the country. And you dare take a seat in government on account of that blood? It is not right. Alikuwa amesema hakuna siku kutakuwa na serikali ya nusu mkate. Dio Kenya kuwe na opposition ile inasimama imara. Dio Kenya serikali yake iwe inachungwa vile inakaa, inatakikana. Juzi mumeona ame invite opposition akaweka ndani ya serikali yake. Na sisi tunashukuru bwana mheshimiwa Kalonzo Musyoka sana, mheshimiwa Eugene, pia mheshimiwa Kioni na viongozi wengine wote wa Azimio, wale ambao wamekataa kuingia kwa serikali ya Zakayo. Kwa sababu hawa ndio ambao wamesimama na mwananchi. Especially watu ya mlima. Tukiona Kalonzo Musyoka watu wajue. Sisi nakumbuka yeye vile tulikuwa tumemuona, tunamuona akiwa kwa serikali ya Kibaki, akiwa vice president ya Kibaki. Serikali ambaye inatambulika Kenya mzima.
ati serikali ilileta mabadiliko na ikaleta maendeleo. Sasa tukiona Kalonzo, sisi hapana tuona mtu tu ambaye ni wa Wiper, ambaye ni wa Azimio, kiongozi wa Azimio. Sisi tunaona kiongozi ambaye alifanya kazi ya maana sana na mheshimiwa Kalonzo na mheshimiwa Kibaki. Na sisi watu ya jamii ya Mount Kenya region, sisi tunarudisha ile uhusiano wetu wa kutoka independence wa chama yetu ya Gema. Chama yetu ya Gema ile tulikuwa pamoja na jamii ya Wakamba, hiyo ndio chama ile ambaye imesharudi. Na umesikia kiongozi mmoja hapa akisema hata hapa Kiambu ameanza kuchaguana kwa maoni kwa chama ya Gema. Sisi tunataka kuambia mheshimiwa Kalonzo Musyoka na wengine wote wajue katika Mount Kenya region, watu wote wamekubali turudi kwa ile muungano yetu ya Gema, tushikamane sisi wote ndio tuongee sauti moja na tuweke mkataba. Hakuna siku ingine tutaenda kwa uchaguzi kuchagua mtu kiti ya rais bila kuandikiana maandiko na yeye. Sasa mzee, wakati wako umefika. Praise the Lord. Hii dare ya Kalonzo nirekinye na gutire goma kana mudu kana kitu kitonya kwasia ati hata shika hiyo kiti. Kama venye baba yao alisema, wakati wa mheshimiwa Kalonzo umefi, na ndio sisi tumekuja. Tukisikia Kalonzo wako sasa, sisi zote tunato. Na nawashukuru sana. May God bless you. Presence here in the mighty name of Jesus, and we glorify you. It is happening like that, we should remember and we should of our anxieties, everything that is pushing us, that, and we have come to surrender to him, because he says, come to me, not means to have a burden. But when it is happening, hallelujah, hallelujah. Everybody here has a fear of something. Hapa hakuna mtu ana uoga wa kitu. Tuweze kuona mahali ambapo tunaenda. Na siku ya leo atua zako na atazipeleka mahali ambapo ni pa utulivu na amani. Ndio maana Daudi alisema katika za burdens. So when we surrender to him, everything becomes easy for us. Kila kitu kinakuwa rahisi. Tunapewa wepesi. Angalia nyuma, maadui wanawafuata. Mbele pale hakuna njia. Mungu anaambia na Musa kwamba mimi ni Mungu. Power of God hiyo inashukanga na inaanza kutengeneza njia. Nguvu za mbingu zinashuka pale. Inaweza sababisha siku iwe refu ili baraka zake ziingie katika maisha yetu. Unaangalia hivi unaona ya kwamba hakuna njia, na usiku unakaribia, unasema ya kwamba Mungu usiponijalia mimi sitaweza kupenya. Lazima ujue kwamba kuna mtu alichukenda, until I take my victory in the mighty name of Jesus. And you can see darkness is approaching. Na hakuna otherwise. Hallelujah, burden to us. Sometimes in life we experience confusion before Israel. God defeated them in a great victory at Gibeon. God is able to have them down all the way. Azeka and Makeda. Can you open up your soul? Can you see Azeka? Can you see Makeda? By faith, you are able to conquer. It belongs to friends. The past belongs to brothers. And we know there is rivalry in brotherhood. But we know today we are praying in the name of Jesus. The Lord shall send brothers. Sorry, shall send friends. Yusufu akaitwa katafsiri ndoto. Maandiko anasema, Farao. But God,
Kila mtu tusome hapa kwa heshima za Mungu. Sometimes we go through challenges and we think that in that loop my purpose. So that you may reach out and do my purpose. Praise the living God. Yeah. Joseph could not be cut, God may separate you from people so that he may prolong your life and give you a long life. Sometimes you may have people who shall kill you. If anything can terminate my vision from these brothers, but your place of comfort and safety may not